Hai mzee, nipatie maziwa nionyeshe mtoto. Nyonya, mtoto nyonya. Nyonya, mtoto nyonya. Nyonya mtoto, nyonya. Bari yangu fundi. Salama salama. Umeanza kazi? Hata nishafanya fanya. Hii ndio nilikuwa nimeandia sokoni. Hii rangi pesa nilikupea tu ni rangi kidogo hivi. Hii rangi ndio ilikuwa ni t-shirt 20. Si mambo na 20 boss. Unajua? Unajua rangi zimepanda. Kama hii tulikuwa tunanunua 8 bob. Unaona kama saa hii imefika 17k. Na hizo zingine zilikuwa za kununua brush. Zilikuwa za kununua brush. Iko wapi brush? Brush ndio hii. Nikuulize. Kwani wewe ni zungukuku? Ulikuwa unaniambia nikupatie kazi upake nyumba yangu rangi na moto. Sasa unaona ndio unajaribu kumalizia. Ngoja unaharibu. Unapaka hii nyumba yangu rangi na moto. Sina moto, sina brush, nimewekesha brush ya kupaka rangi boss. Wewe ni kichwa maji ni? Hebu tingiza kichwa hivi, tingiza kichwa hivi. Sasa boss ni mimi. Wewe fanye, hebu fanye hivi kidogo. Hiyo toothpick inakata kwa mshahara. Unaona vile nimepaka rangi huko kote mimi ndo nimepaka. Unapaka hadi nyumba yako rangi na mop. Hii ni ya kuosha nyumba. Hii huwa hii inaitwa mop. Ai, boss na nini? Chenye ulikuwa unanunua ile paka rangi kwa gorofa huko. Ile ulikuwa unanunua inaitwa roller. Roller? Sio mop. Ha? Wewe kumbe sasa ningenunua inaitwa. Kichwa kiko sawa? Niko sawa boss, unaitisha mimi unajua kazi. Unajua kazi, si hapo unaona? Hii ndio kujua kazi hii, kunipakia nyumba rangi na mop. Sasa umekuwa ni vile tu napiga pini na paka paka huko kando. Haya, rangi na njia 2020, rangi nanunua ni ya shilingi 17k boss. Ni ya shilingi 75. Ni nini boss? 75. Ni nini boss bana? Hii ni ya 17k bana. Haya, nilikwambia ununue ndoo ya kupakia rangi. Ona chenye unatumia. Oh, si kitu ndio mzuri kwa mixing. Umenunua pesa ngapi? Hii ni pesa mingi. Sasa unaona imeandikwa 5 liters. Unaona? Umenunua pesa ngapi? Nilikupea shilingi 5000 za kununua rangi ya ndoo. Na uje na ndoo yenyewe. Na si nakwambia ni 17. Hii moja ni pesa mingi. Yenyewe aki wewe umekuwa umeruka kichwa tafadhali. Ai boss, mimi sitaki. Umeruka kichwa. Mimi nilipe pesa yangu yenye tulisikizana kwa contract mimi niende. Umeniambia unajua kazi. Najua. Ndio. Hii ni mop umenunua kupakia rangi. Si mop. Hii ni brush ya kupaka kwa ghorofa. Boss wewe na wewe nini? Utui brush mrefu, brush yenye unaweza paka unafikia kila mahali. Achana na hiyo kazi. Unafikia. Achana na hiyo kazi, sikulipi na uende nyumbani. Ati? Hiyo kazi silipi, sikulipi. Achana nayo, enda nyumbani. Wewe unasema nikitoka kwa nyumba nilikuwa nimefungiwa nyumba. Sasa nimekuja nifanye kazi. Wewe unaniambia niende wapi? Enda tu nyumbani. Roho safi. Sitaki kusumbua na watu hapa. Nirudishie pesa yenye nilitumia basi kununua vitu. Pesa nilikuwa nimekupea tayari ya kununua hizo vitu. Ai boss, boss na nini bana? Wacha nimalize tu kazi. Nitakaa hapa nipate umenipakia gari rangi. Sikuwa nimeambiwa inapaka kwa kwangu huku hivi kuna kaa hivi black black. Ona sasa. Huku kuna kaa peusi. Ona. Nikimaliza kupaka kwa nyumba, nilikuwa nimeambiwa nipake huko kote. Sasa nini boss? Ndio nakwambia kichwa yako ni mbaya. Roho safi, enda nyumbani. Ai boss, sawa tena unajua kazi. Lakini Mungu yuko. Lakini Mungu yuko. Hata ukinyima Mungu yuko. Mimi nifaenda lakini Mungu yuko. Enda. Mungu yuko. Enda. Mungu yuko. Enda kabisa. Mungu yuko. Hata ukinyima Mungu yuko. Enda kabisa. Mungu yuko. Na wewe lakini Mungu atanitishia pesa yangu. Enda. Atanitishia pesa yangu. Enda kijana, simbona nani kijana? Pesa yangu. Enda. Kwani anionaje siku zingine?
Fundi. Why? Shida ni nini? Eh? Unasema kwa nini unang'ang'ana na mawe? Ah. Ngoja. Ngoja niweka pala pole. Ah. Unasema aje? Unang'ang'ana na mawe kwa nini mawe kubwa hivi? Unang'ang'ana. Si mawe. Unang'ang'ana wewe kwa nini? Sasa unajua? Juzi nilienda kanisani. Unasikia? Kwa mnabii mwingine huko alikuwa anasema anaitwa Elia. Alituambia Yesu ni mwamba. Yesu ni? Mwamba. Yesu ni mwamba. Uh-huh. Sasa nilikuwa napita hapa. Unajua sasa mwamba kwetu hazipatikanangi sana. Sasa nilikuwa napita hapa hivi. Nikaona mwamba hapa. Na ndio sababu nimekuja nichukue mwamba. Yesu ni mwamba na alisema ukipata Yesu umepata uzima. Ukipata Yesu unaweza kulinganisha na nini? Umepata kila kitu. Ngoja. Umepata kila kitu mpaka uzima. Unaona? Sasa akienda kuconclude akasema Yesu ni mwamba. Ukipata mwamba hakuna hata akatuimbia kangoma. Mwamba mwamba Yesu ndiye mwamba. Sasa nimeona nimkujie niweke kwa nyumba. Nikimpata kila kitu nimepata. Sasa mimi wewe acha tu kwanza. Weka tu hapo chini. Sasa niweke Yesu chini. Mwamba sio huu. Weka kwanza. Nitakuonyesha hii maneno. Ni nini? Wewe ni mpumbavu? Eh? Mjinga? Eh. Zumbukuku? Sasa alisema mwamba. Sasa na, na vijana wa hivi majuzi wanawaita mafala. Mafala? Eh. Sasa niambiwa ni mwamba. Mwamba sio huu. Eh. Si atu ukipata ai, bana, mwamba. Huu usinilete. Si atu ukipata mwamba huu. Niliambiwa. Si atu upate mwamba huu. Tena tulisomewa kwenye Biblia tukaambiwa. Ukipata, Yesu umepata kila kitu. Ukipata mwamba, utafanikiwa, utatoba maisha. Upati Yesu umweke kwa nyumba. Acha niweke. Eh. Au baby mama kama hiyo kaweke kwa nyumba. Eh. Unapata Yesu unaweke kwa roho yako. Ai. Titanic.